Hamadi kweli mimi mke wako? Wakulala mimi nje kweli Hamadi? Eh? Hamadi, nimekosea nini mimi? Inabidi leo muwai sana. Sababu mazishi saa 10. Juma kwa nimekuwa nini Juma cha watu? Sumaia. Mbona sikuelewi? Nuno unakaa tu vibonge vibonge. Usije ukatoa ile siri. Eti shoga yangu. Mbona unakaa na mashaka kuliko afiwa? Au kwa jambo lote unalojua juu ya mauaji? Takia. Sikia mwanamke. Nimeoa. Sijaolewa. Kuwa na heshima. Nani alichukua jukumu la kuwapigia simu polisi kabla taarifa zijafika katika serikali ya kijiji? Kuna mtu kashaye kushuhudia mahusiano na marehemu hapa? Shida sio kisasi wala tuma za kimapenzi. Tunahisi tu. Nakwambia zingatia Hamadi. Rikoni. Siwezi kunyamaza. Siwezi kunyamaza. Siwezi. Jisikilie kijana wewe. Ni sawa kabisa kwenye kustili mwili. Angalau kwa kufunika kwa upande wa kanga tu. Huku tukisubiri amri ya serikali kwa ajili ya kuchukua mwili na kwenda kufanyia uchunguzi wa kidaktari. Huku akiendelea kufanya uchunguzi wa kina na mhusika halisi wa tukio hili. Sio kuzika kabla ndugu yangu. Ana maana gani kusema muuaji anatoka kati yetu? Nimesema kaa chini bwana. Nisikilize niwaambie, mimi ndio kiongozi hapa. Mimi nafahamu muuaji hawezi kutoka mbali na hapa. Muuaji anatoka umu. Tunaleana tu. Wow, zuri.